Shana. Maureen, job. No, we got number two. Job. Guys, how are you doing? Welcome back to my YouTube channel. Of course, this is your girl, Miss Faith Williams. Thank you for always coming back. So today, guys, I'm coming live here from Wehoko AIC to Kapa TGIF to make a chess game. To another group, chess game here. Eating with no hands. Here I have bananas. Nona. Eating without touching. So, pili pili kwa hapa. Here we have pili pili. It's Sabanish. Eating, yeah. So the last person, among the first five people in your idea, the last person when you attack for a mission, attack for a pilipili. So, open the hell. Eating with no hands. Mkoni takuwa nyuma, una mwini dizi. Kwesha ipi, then you eat. Dizi na dizi. Kwa pili na mdolo, unatikia. Kwa pili na mdolo, unatikia. Nisa? So, the first person utakula, the last person atanini atakula pilipili, sawa sawa. So, the first five people wakuju. Kweto number one. Manu number two. Roshana. Kuja. Kuja. Kapu nataka kusaka, wana kukini. The first five people. Wana ka. Wana ka. Yes, you can see. Aya, sawa. Niko twanze. So, aya, mkono nyuma. Mkono nyuma. Boni, mkono nyuma. Roshana, mkono nyuma. Aya, 1, 2, 3, go. Sani kianguko nezeka kwa meza. We Roshana, Roshana. Yako umefinya finya, boni yako inaisha vizuri. Boni amefinya finya.
pinya. Boni ame pinya pinya. Anu. Recho chupa tu pilipili. Recho chupa pilipili. Recho chupa pilipili. Recho chupa pilipili. Recho chupa pilipili. Roshana ndio number 1. Aya, recho chupa pilipili. Aya. Eka group 2. Lakini ni group 1. Kwani huyo ni huyu nilishaoshwa. Recha amechukua pilipili sawa. Aya, number 2 group 2. Group 2. Aya. Waba joy ingia hapo. Kuna kushikilia sahani. Mkono nyuma. Simoje nishikilie leo. Kama kidogo na kubwa sana. Aya, mtu wa mwisho. Acha niweke sahani. Mtu wa mwisho. Niweke pilipili yangu hapa. Aiza mimi. Mtu wa mwisho. Roshana anataka confirm. Roshana confirm. Aya. Roshana time. Roshana confirm. Angalia na hii. Tunashuku ndizi yako ni kwa kwanza. Iko sawa hiyo? Iko sawa? Aya. One. Mkono nyuma. Mkono ni nyuma. Two. Three. Aya. Acha kucheka Milka. Milka chupa tu pilipili.
Tawanisha tu, pole pole tu. Usiwe na haraka. Hey job. Number 1, Emily kabla ya kushika mkono sahani. Number 2. Number 3. Morina jamaliza. Boni number 3. Boni amejamaliza. Morina amemaliza. Pilipili. Eh, ngoja. We. Amila amekula pilipili. Ndelea na jini yako. Na mi fe hiyo hujanipea sweet. Mtu hata hakukula kwanza kukula ndizi na mpa sweet ya wapi? Hiyo number 3. Kwa nini number 3 this thing was? Na mbona mko mnapea loser sweet? Boni hapa kukula. Losers wanafaa kukula sweet. Till the end. If you haven't subscribed to this YouTube channel, kindly consider subscribing to this YouTube channel. Give this video a thumbs up. Bye. See you on the next video.